Assalamu alaikum, karibuni pishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya biskuti nzuri sana na rahisi sana kutengeneza, ambayo mahitaji yake yako ndani ya kila nyumba. I hope mtapenda hii recipe. Kama utapenda basi usisahau ku like hii video, kusubscribe channel yangu kama wewe ni mpya na bado hujasubscribe, na kubonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya. Pia comment hapo chini na channel zako ili nao pia uweze kufaidika. Pia kama bado hujanifollow Instagram, ni follow mapishi rahisi. Kwenye bakuli weka nusu kikombe mafuta, mayai mawili, kijiko kimoja kidogo vanilla, sukari kikombe kimoja. Changanya vizuri mpaka kala yake ibadilike kama mnavyoona kwenye video. Kama mnavyoona mwanzo iko yellow, itabadilika itakuwa kama nyeupe. Na sasa kala yake imebadilika na sukari pia imeanza kuyeyuka. Nitaweka unga ngano nusu kilo ama vikombe vinne, na baking powder kijiko kimoja kidogo. Utachunga unga wako vizuri na utaweka kisha utachanganya vizuri. Na hapa nilikumbuka kuwa sijaongeza maji, ilikuwa yafaa niongeze maji kwenye mchanganyiko wangu nilipokuwa ninachanganya nilipokuwa ninachanganya mafuta na mayai. Kwa hivyo nimeongeza sasa robo kikombe maji na nikachanganya vizuri. Kama hupendi kuongeza maji unaweza kuongeza maziwa, haina shida. Baada ya kuchanganya kama hivi, unga wako utakuwa kama hivi unavyoona kwenye video. Utaweka unga wako kwenye pale pako ambapo utasukumia unga wako, na utachanganya vizuri ili unga uweze kuchanganyika na usikande unga wako. Baada ya hapo, sukuma unga wako kama unavyoona kwenye video. Usisukume unga wako ikawa nene sana na pia sio nyembamba sana kama chapati. Iwe size nzuri kama za biskuti kama unavyojua. Kisha katakata kwa kutumia kata yoyote ambayo uko nayo. Mimi ninatumia hii kama mnavyoona. Kama hauna kata pia waweza ukatumia kisu ukatikate shape ya square ama mraba. Na kama mnavyoona unene wa biskuti yangu ni kama hivi. Utaendelea kukatakata mpaka umalize. Unga utakaobakia utauchanganya tena vizuri, alafu utasukuma tena na kukatakata. Sasa nimeweka kwenye baking tray yangu. Hapa niko na kiini cha yai kimoja na vanilla robo kijiko kidogo. Nachanganya vizuri. Nimeweka vanilla ili kutoa harufu ya yai. Kisha ninapaka juu ya biskuti zangu. Na baada ya kupaka nachukua uma kama mnavyoona, alafu ninatengeneza alama, lakini siingizi uma paka ndani, natengeneza tu kwa juu kama mnavyoona. Kisha utaweka biskuti zako kwenye oven ambao uliwasha kama dakika 10, moto wa 180 degrees, na utawacha ipikike kwa dakika kama 20 ama paka ziwe na kala nzuri kama unavyoona kwenye video. Moto wa juu na chini. Na kama mnavyoona sasa biskuti zangu ziko tayari. Utaacha ipoe kabisa ndio utaserve. Na sasa biskuti zetu zimeshapoa kama mnavyoona, zinaonekana kama hivi. Ni nzuri sana na ziko very crunchy na pia zimepata kala nzuri.
Kama nilivyowaambia, ni rahisi sana kutengeneza na mahitaji yake kama mlivyoona inapatikana ndani ya kila nyumba. I hope umependa hii recipe. Kama umependa, basi usisahau ku like hii video, subscribe channel yangu na kubonyeza kengele, pia comment hapo chini na unifollow Instagram. Asante kwa kuangalia video yangu, bye.